hapa Del Monte, tunaweka karibu bilioni kumi kutengeneza special economic zone kama ile ya Athi River. Na tayari tumegazette kwa sababu tunataka kupanga ajira pale ya export ya mambo ya leather, export ya mambo ya textile na export zingine kwa special economic zone yenye tutaweka hapa Del Monte. Tayari tumekubaliana na governor wa Kiambu, tumekubaliana na governor wa kutoka Moranga. Nyinyi mnanielewa? Na pale tutahitaji vijana 20,000 ama 30,000 watakaofanya kazi kule. Mimi nataka niulize nyinyi vijana wa Kiambu, mpango ya housing, mpango ya digital jobs, mpango wa special economic zone ya agro processing, value addition, manufacturing, nyinyi mtaungana na sisi ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Nyinyi ni watu wa kuchagua jembe? Muko tayari? Vijana wa Kiambu, muko tayari? Mbona sikii sauti yenu inakaa muko tayari? Muko tayari? Sindi.